Hii hapa ni historia yote unayohitaji kujua kuhusu muungano wa African Union almaarufu kama AU, ikiwemo drama za jinsi muungano huo ulivyofeli mara ya kwanza. Wakati Mkenya mashuhuri Raila Odinga akitafuta uongozi wa AU, kuna baadhi ya matukio yasiyojulikana kuhusu chanzo cha muungano huo wa Africa Union. Moja ya maswali tata yanayoulizwa na wengi ni hili: kwa nini taifa la Morocco, mshindani mkuu wa Kenya hapa Afrika, likawa taifa la pekee barani Afrika kujiondoa na baadaye kurudi chini ya mwavuli wa African Union? Swali lingine tata ni je, kwa nini ilibidi China kuijengea AU makao yake mwaka wa 2013 huko Ethiopia? Na je, Muammar Gaddafi wa Libya alinuia vipi kufanya muungano wa AU uwe taifa moja la Kiafrika? Na kwa nini Gaddafi aliuawa na Barack Obama na Marekani miezi michache tu kabla ya ndoto hiyo kutimia? Kabla ya kujibu haya yote, tuanze kwa kuchambua chanzo na historia ya AU kwa ufupi. Muungano wa African Union ama AU ni muungano wa umoja wa mataifa 55 ya Afrika, na ulizaliwa rasmi tarehe 9 mwezi Julai 2002 katika mji wa bandarini wa Durban ulioko Jamhuri ya Afrika Kusini. Muungano wa African Union uliibuka baada ya kuvunjika na kufeli kwa muungano wa awali ulioitwa Organization of African Union OAU, ambao ulikuwa umedumu bila matunda kwa miaka 40. Tofauti kubwa kati ya OAU na AU ni kuwa OAU ulikuwa muungano usiokuwa na uwezo wowote wa kijeshi wala ushawishi wa kisiasa kama ule wa miungano ya United Nations ama European Union barani Europa. Kwa upande mwingine, muungano wa sasa wa African Union AU una ushawishi na mamlaka zaidi ya kisiasa, ijapokuwa wengi wanaamini AU imefeli sawa na mtangulizi wake OAU. Kabla ya kuangazia ilivyofeli AU ya sasa, kwa kifupi hii hapa historia ya OAU, muungano ulioundwa mwaka 1963 na kuvunjwa mwaka wa 2002. Organization of African Union ama OAU ulikuwa muungano uliotokana na makubaliano kati ya nchi 32 za Kiafrika ulioundwa mwezi Mei 1963 jijini Addis Ababa, Ethiopia. Mmoja wa viongozi waliohusika kuanzisha alikuwa Rais Kwame Nkrumah kutoka Ghana. Katika mkutano wa Addis Ababa 1963, ilikubaliwa kuwa OAU ilikuwa na malengo mawili muhimu. Kwanza, kuhakikisha mataifa yaliyokuwa tayari yamepata uhuru na kujitawala hayangeanguka tena mikononi mwa mkoloni au kushindwa kujitawala. Lengo lingine la OAU lilikuwa ni kuhakikisha kuwa mataifa kama Angola na Jamhuri ya Afrika Kusini South Africa, ambayo yalikuwa bado yapo chini ya ukoloni, yangefaulu kupata uhuru na madaraka. Wazo la kuwa na muungano wa Afrika lilitokana na mzozo wa mawazo na falsafa za kisiasa kati ya baadhi ya nchi mpya za Afrika huru. Kufikia 1961, wakati idadi ya mataifa huru barani ilikuwa inaongezeka kwa kasi, viongozi mbalimbali walikutana kujadili hatma za mataifa yao baada ya madaraka. Katika mazungumzo haya ilitokea mirengo miwili iliyokuwa na maoni tofauti kuhusu kesho ya Waafrika baada ya mzungu kurudi Europa. Wapo walionelea haja ya kuifanya Afrika mpya liwe taifa moja, ama kwa kimombo Federation of African States, na nchi tofauti kuwa majimbo yake. Chini ya Federation of African States, mataifa kama Kenya, Tanzania, Ethiopia na mengine yangekuwa magatuzi ya serikali moja, sawa na taifa la muungano wa Marekani almaarufu kama United States of America. Waliopendekeza wazo hili waliongozwa na Kwame Nkrumah, huyo rais wa Ghana. Mataifa yaliyounga mkono pendekezo hili yalikuwa Morocco, Algeria, Libya, Guinea, Misri na Mali. Kwa pamoja hawa walijulikana kama the Casablanca Bloc kutokana na wengi wao kuwa katika kanda la kaskazini mwa bara la Afrika, Casablanca likiwa moja ya miji nchini Morocco. Kwa upande mwingine, waliopinga wazo hilo walionelea vizuri kama mataifa huru ya Afrika yangeshirikiana tu kibiashara, wala sio kama taifa moja aina ya federation. Kundi hili nalo liliitwa the Monrovia Bloc, liliongozwa na mshairi Leopold Senghor aliyekuwa rais mwanzilishi wa Senegal, na walipendekeza umoja wa Afrika uletwe polepole, wala sio kwa ghafla. Baadhi ya wanachama wa Monrovia Bloc walikuwa Nigeria, Liberia na Ethiopia. Mataifa yaliyopata madaraka yao kutoka kwa wakoloni wa Faransa pia yaliunga mkono wazo hili. Mzozo ulipozidi kati yao, mfalme wa mwisho wa Ethiopia, Emperor Haile Selassie, akawaita wahusika wa pande zote katika mkutano wa pamoja jijini Addis Ababa. Katika kongamano la Addis Ababa lililofanyika 1963, makubaliano yaliafikiwa na wana Monrovia Bloc
wakafaulu kushawishi wenzao dhidi ya kutengeneza taifa moja la Afrika. Mkataba wa makubaliano ulitiwa sahihi na mataifa 32 tarehe 25 Mei 1963. Wakati huo, Tanganyika na Zanzibar yalijiunga na OAU kama mataifa mawili tofauti, lakini yangeungana mwaka mmoja baadaye kuunda jamhuri ya pamoja ya Tanzania. Taifa la Kenya lilijiunga na muungano wa OAU baadaye mwaka huo huo 1963 mnamo tarehe 13 Disemba. Taifa la mwisho barani Afrika kuingia Organization of African Union OAU lilikuwa Jamhuri ya Afrika Kusini iliyojiunga mwezi Juni 1994. Morocco iliondoka kutoka kwa muungano huo wakati OAU ilikubali taifa la Western Sahara ama Saharawi kuwa mwanachama. Wakati huo Morocco ilishikilia kuwa Western Sahara ilikuwa jimbo lake wala sio taifa huru. Morocco ingesalia nje ya OAU na hata muungano uliofuata wa EU kwa miaka 33 kabla ya kurudi. Muungano wa Organization for African Union ulidumu kwa miaka 39 na ukatajwa na wengi kama mbwa mkongwe asiyokuwa na meno wala kumuuma mtu yoyote. OAU ilikosa nguvu za kijeshi na aghalabu ikafeli kutatua mizozo ya ndani ya baadhi ya wanachama wake. Kwa mfano, vita vya ndani kwa ndani vya Civil War katika mataifa ya Angola na Nigeria viliendelea kwa miaka mingi licha ya wanachama wa OAU kukutana mara kwa mara na kujadili vita hivyo. Wakati dikteta Idi Amin Dada alipombandua Milton Obote na kuanza kuwa wapinzani nchini Uganda na kufurusha Wahindi, viongozi wengine chini ya OAU hawakufanya chochote kumsitisha. Zaidi, wengi wa viongozi wa Afrika waliohudhuria mikutano na kongamano za OAU walionekana kuwa madikteta katika mataifa waliongoza. Isitoshe, tofauti zilizokuwepo mwanzo zilizidi kupanuka hata baada ya mkataba wa Addis Ababa 1963. Wakati vita vya kiuchumi vya Cold War kati ya Urusi na Marekani vikichacha, wanachama wa Organization of Africa Union OAU waliunga mkono pande zote mbili. Mataifa kama Ivory Coast na Kenya yakawa yanaunga mkono mabepari ama capitalist wa Marekani na Uingereza, na wenzao kama wale waliotawaliwa awali na Ufaransa wakaunga mkono ujamaa nyuma ya Urusi wakati huo ikiitwa Soviet Union. Kiongozi wa waliopendelea ujamaa alikuwa ni Kwame Nkrumah wa Ghana, Mwafrika wa kwanza kuwa rais wa jamhuri. Tofauti za Kwame Nkrumah na mabepari wa kizungu zinaashiriwa na uhusiano wake na Jaramogi Oginga Odinga wa Kenya, ambaye aliendeleza vikali siasa za socialism ama ujamaa ndani ya serikali ya Jomo Kenyatta kati ya miaka ya 60 na ile ya 70. Mizozo hii ilitokana na kuwa wakoloni walikuwa bado wana ushawishi mkubwa katika mataifa ya Afrika, na hii ikapanua zaidi ufa wa mawazo kati ya viongozi wa Kiafrika. Hii sio kusema muungano wa OAU haukufaulu kabisa kwa njia moja au nyingine katika azma yake ya kuunganisha mataifa ya Afrika mpya. Wakati wazungu wakoloni walipokataa kuachilia Afrika Kusini na kuweka sheria kali za ubaguzi wa rangi chini ya apartheid South Africa, muungano wa OAU uliwapa silaha wa Afrika weusi waasi nchini humo wapigane na mzungu. Shirika la OAU liliushinikiza Umoja wa Mataifa, United Nations, kupiga marufuku serikali ya apartheid South Africa kutoka kwa muungano wa World Health Organization na kadhalika. Isitoshe, OAU ilipiga marufuku serikali ya kizungu ya Afrika Kusini kufanya biashara na mataifa mengine barani, ikiwemo kukataza ndege zao kusafiria anga za majirani na meli zao kutia nanga bandarini za Kiafrika. Kwingineko, huko Zimbabwe ambayo awali iliitwa Rhodesia, muungano wa OAU ukawapa silaha waasi wa vyama vya ZANU na ZAPU kupinga utawala wa makaburu wa koloni. Kufikia kuvunjwa kwake 2002, muungano wa OAU ulikuwa na wanachama 53, Morocco ikiwa nchi ya pekee barani nje ya mwavuli wa Organization of African Union wakati huo. Muungano wa OAU uliongozwa na katibu mkuu ama secretary general waliochaguliwa na wanachama. Katibu mkuu wa kwanza aliitwa Kifle Wodajo kutoka Ethiopia. Mtanzania Salim Ahmed Salim alikuwa katibu mkuu mwingine kutoka Afrika Mashariki. Salim aliwahi kuwa waziri mkuu wa jamhuri hiyo ya Tanzania. Maji yaliuzidia unga muungano wa OAU kuanzia 1998, takriban miaka 4 kabla ya kuvunjwa kwake. Kufikia hapa ilikuwa wazi muungano wa OAU haukuwa na nguvu yoyote, na mengi ya malengo yake ya kuunganisha Waafrika yalikuwa yamefeli. Wakati huo huo, Rais Muammar Gaddafi wa Libya aliyetawala tangu 1969 alikuwa sauti kuu katika mikutano na kongamano za
za Organization of Africa Union. Baada ya miaka yote ya OAU kufeli, Generali Muammar Gaddafi alikuwa mmoja wa viongozi ambao bado walishikilia umuhimu wa Afrika kuwa jamhuri ama federation yenye sarafu na serikali moja. Gaddafi alikuwa na ujumbe mmoja tu, muungano wa OAU uvunjwe na badala yake wanachama waungane chini ya mkataba mpya wenye nguvu za kisiasa kama ilivyopendekezwa na Morocco miaka ya 1960s. Mapendekezo ya Gaddafi yalipingwa vikali hasa na wazungu waliokuwa wakoloni wa awali wa Afrika. Wapinzani wake Gaddafi hawakusema wazi kuwa walipinga mapendekezo ya kuwa na taifa huru la Jamhuri ya Afrika, ila walimlaumu kama dikteta aliyetumia mabomu kuua wapinzani na hata majirani na kumuhusisha na makundi haramu ya kigaidi duniani. Baadhi ya madai haya yalikuwa ya ukweli. Serikali ya Muammar Gaddafi ilihusishwa na kulipua ndege moja lililoanguka mjini Lockerbie, Uingereza, Scotland mwaka wa 1988. Hili lilipelekea Umoja wa Mataifa kuiwekea vikwazo vya kiuchumi ama sanctions serikali ya Libya mwaka wa 1992. Urafiki wa Gaddafi na mataifa ya Kiafrika ulikuwa zaidi wakati mataifa ya Kiarabu ama Arab League yalipoanza kujitenga na kiongozi huyo. Katika kongamano la 36 la muungano wa OAU lililofanyika tarehe 8 mwezi Juni 1998, mataifa ya Afrika yalikubaliana kuwa hayangeitikia mwito wa United Nations kumwekea vikwazo Muammar Gaddafi. Hatimaye vikwazo dhidi ya Libya viliondolewa mwezi Aprili 1999, na mwaka huo huo katika kongamano la OAU nchini Algeria, Gaddafi akapendekeza OAU kuvunjwa na muungano mpya wa Kiafrika kuundwa mara moja. Ilipofika tarehe 9 Septemba 1999, Muammar Gaddafi akaweka kongamano lingine la mataifa na kualika wanachama wa OAU jijini Salte huko Libya. Kwa kuwa na ushawishi mkubwa kati ya viongozi wa Kiafrika na kutumia pesa zake za mafuta kuwanunua, Gaddafi alichukua nafasi ya kupendekeza ndoto yake ya taifa moja la United States of Africa. Aliwaambia wanachama kuwa OAU ilikuwa imefika mwisho wake na kuwa hatua iliyofuata ni muungano mpya wa Africa Union AU kama hatua ya kwanza kuelekea umoja wa Afrika. Alifaulu kuwashawishi na hatimaye mkataba huo wa makubaliano ukakuja kujulikana kama The Sate Declaration. Katika kongamano la OAU la 2000 huko Togo na lile la 2001 mjini Lusaka huko Zambia, mipango kabambe ikaanza kuandika katiba ya muungano mpya iliyopewa jina Constitutive Act of the African Union. Ilipobainika kuwa mataifa 18 wanachama wa OAU hayangeweza kujiunga kutokana na madeni waliodaiwa chini ya muungano wa zamani, Gaddafi aliwalipia madeni yao na wakafaulu kujiunga na AU. African Union ama AU ilizaliwa na kuanza kazi rasmi mwezi Julai 2002. Hili lilifanyika katika kongamano la kwanza la African Union ambalo lilifanyika mwaka uliofuata wa 2002 huko Afrika Kusini, na Rais Thabo Mbeki wa Afrika Kusini akawa mwenyekiti. Licha ya Muammar Gaddafi kutumia pesa na ushawishi, viongozi wengi wanachama hawakuwa na ukakamavu wa kuunga mkono jamhuri na sarafu moja ya bara la Afrika, hasa kutokana na mahusiano yao na wakoloni wao wa kitambo. Muungano mpya wa African Union ama AU ulikuwa na lengo la kufika pale OAU haikufaulu kufika. Baraza la uongozi wa AU linaloitwa The African Union Commission likapewa mamlaka ya juu zaidi katika muungano huo, lakini muungano wenyewe ukabaki bila mamlaka ya kuingilia siasa za nyumbani za wanachama. Hili likaua kabisa pendekezo la Muammar Gaddafi wa Libya kuwa Waafrika wote wawe chini ya serikali moja. Moja ya matawi muhimu ya AU lilikuwa tawi lake la uwekezaji la NEPAD, inayomaanisha New Partnership for Africa's Development, yani tawi la ushirikiano mpya wa kukuza Afrika. Licha ya kuwa NEPAD ilionekana kuwa na njia huru ya Waafrika kujiokoa kiuchumi bila kutegemea Benki ya Dunia, World Bank ama International Monetary Fund, tawi hili lilitengenezwa kwa kuiga mfano wa American Marshall Plan, mpango uliotumika kujenga bara Europa tena baada ya vita vya pili vya dunia. Tofauti ikiwa kwamba bara la Afrika lilikuwa linajengwa tena, bali lilihitaji kujengwa upya kabisa. Kamati ya tawi hilo maalum la NEPAD ikaalika wawekezaji kutoka magharibi waekeze bilioni 64 dola za Marekani katika uchumi wa Afrika mpya kupitia African Union AU. Hata hivyo, haikuchukua muda na kufikia 2003, mwenyekiti Thabo Mbeki alionya viongozi wa AU kuwa NEPAD haingefaulu kama walivyotarajia, kwani mataifa mengi katika muungano hayakuweza kutumia vizuri pesa za wawekezaji kutoka ugaibuni. Kufikia 2007, viongozi Abdoulaye Wade wa Senegal na Muammar Gaddafi wa Libya wakasisitiza kuwa tawi la NEPAD lilikuwa limefeli kabisa. Katika kongamano la AU huko Conakry nchini Guinea, Gaddafi alikiri kuwa muungano wa AU ambao aliuanzisha yeye ulikuwa unafeli kama mtangulizi wake OAU.
Muammar Gaddafi alipendekeza uwiano zaidi wa mataifa wanachama, na kwa wengi hilo lilimaanisha kitu moja tu, United States of Africa. Alitangaza kuwa ilifaa kuwepo na bunge moja la Afrika mzima ama African Parliament, ambalo lingeketi jijini Tripoli huko Libya. Kinaya ni kuwa wakati huo Gaddafi mwenyewe hakukubali kuwe na bunge lolote nchini kwake. Kwa maneno yake, licha ya kukongamana kwa miaka 40, mataifa binafsi ya Afrika yalionyesha dalili zote za kufeli. Kutoka nje, muungano wa AU ulianza kukosolewa kwa kuyakubali mataifa yote kujiunga bila masharti, tofauti na miungano mingine kama vile Umoja wa Bara Europa, European Union. Baadaye ilipofika wakati wa kujenga makao mapya makuu ya AU jijini Addis Ababa, Ethiopia mnamo 2013, viongozi wa AU, wengi wao matajiri kupindukia, wakalemewa ama kukataa kuchangia milioni 200 dola za Marekani zilizohitajika kujenga makao hayo, na serikali ya Uchina, ambayo ilionekana kumezea mate soko kubwa la bara Afrika, ikajitolea kuwajengea makao hayo kwa sarafu za China. Baadaye gazeti la Kifaransa la Le Monde lilitoa madai kuwa China iliweka vifaa vya kusikiliza kila kilichosemwa katika makao hayo ya Addis Ababa. China ilikana madai hayo. Hata hivyo, muungano wa AU ulionyesha hadi ya kufaulu katika baadhi ya malengo yake. Wakati Mwai Kibaki na Raila Odinga walikosana na kuanzisha vurugu nchini Kenya kufuatia uchaguzi wa urais 2007, muungano wa AU ulihusika pamoja na Umoja wa Mataifa kutatua mzozo huo, huku AU ikishinikiza viongozi hao wawili kukubali katiba mpya iliyoandikwa na jopo la wanasheria maalum kutoka Afrika kote. Uongozi wa AU umekumbwa na ushindani kati ya mataifa wanachama tangu mwaka wa 2006. AU inaongozwa na mwenyekiti ambaye anakalia hatamu ya mwaka mmoja. Katika kongamano la 2006, muungano wa African Union AU ulipitisha mfumo mpya wa kuzungusha wenyekiti wa AU kati ya mataifa kwa kuzingatia maeneo. Mwaka huo taifa la Sudan likatoa mmoja wao kuwa mgombea wa wadhifa huo wa mwenyekiti, lakini mataifa mengi yakapinga uongozi wa Sudan kutokana na vita na mauaji yaliyoendelea katika eneo la Darfur huko Sudan. Rais Omar al-Bashir alilaumiwa kwa mauaji hayo yaliyokuja kujulikana kama Darfur Genocide. Mwaka uliofuata wa 2007, Sudan ilitoa tena mgombea na kumtosa debeni, lakini Rais John Kufuor wa Ghana akaishia kuchaguliwa, kwani huo ulikuwa mwaka wa ukumbusho wa Ghana kupata uhuru na madaraka. Katika hatamu ya 2008, Rais wa Jamhuri ya Tanzania wakati huo Jakaya Kikwete akawa mwenyekiti wa muungano wa AU. Baada ya Kikwete, hatimaye Rais Muammar Gaddafi wa Libya alipewa nafasi kuongoza African Union. Gaddafi alipoingia tu akawa anasukuma ajenda yake ya kuunganisha Afrika chini ya sarafu na serikali moja. Juhudi hizi hazikufaulu tena na zikaishi kuibua mizozo kadhaa kati yake na baadhi ya mataifa wanachama. Vita vya ndani kwa ndani vilipoanza nchini Libya mapema 2011, muungano wa AU ulisitasita kuingilia, licha ya mataifa ya magharibi kama Marekani kumtaja Gaddafi kama dikteta muuaji aliyefaa kuondolewa mamlakani mara moja. Hatimaye kamati ya marais watano wa Afrika ilipotumwa na AU kuanzisha mazungumzo ya amani, juhudi zao zilikuwa zimechelewa sana. Marais hao ikiwemo Kaguta Museveni wa Uganda na Jacob Zuma aliyekuwa wa Afrika Kusini hawakufika Libya kabla majeshi ya magharibi hayajaingia kusaidia wapinzani wa Gaddafi. Shirika la uvamizi wa kivita la North Atlantic Treaty Organization almaarufu kama NATO lilifika Libya kwanza na likasaidia kumuua Gaddafi kabla ya mazungumzo yoyote. Tangu 2005, muungano wa AU umeingilia mizozo mingi ya kisiasa katika mataifa ya Togo, Mauritania, Sudan, The Gambia, Kenya, Comoros, Somalia na Libya. Majeshi ya AU yanayojulikana kama AMISOM yanatolewa kama msaada na mataifa wanachama. Taifa la Sudan Kusini lilipojitenga na kuwa taifa mpya mwaka wa 2011, likapewa wanachama wa muungano wa AU mara moja. Morocco nayo ilirudi AU mwaka wa 2017 baada ya zaidi ya miongo mitatu nje. Mwenda zake Robert Mugabe, aliyekuwa rais wa Zimbabwe, alishikilia uwenyekiti wa AU kwa mwaka mzima kuanzia 2015. Rais Paul Kagame wa Rwanda alikuwa mwenyekiti wa Africa Union kwa mwaka mmoja kuanzia Februari 2018 hadi Februari 2019. Kagame alifuata na Abdel Fattah wa Misri, Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini na Felix Tshisekedi wa DR Congo. Kufikia Februari 2024, mwenyekiti wa Africa Union
alikuwa rais wa Mauritania Mohamed Gazouani, na anayemfuata angekuwa mwanasiasa ama mwanadiplomasia kutoka moja ya mataifa ya Afrika Mashariki. Barack Obama wa Marekani alikuwa rais wa kwanza wa nchi hiyo kuhutubia kongamano la AU mwaka wa 2015 alipozuru Afrika Mashariki. Muungano wa AU ulikubaliwa kujiunga na baraza la mataifa tajiri la G20 kuanzia 2023, kumaanisha mataifa yote 55 yatapata kura moja katika maamuzi ya baraza hilo la G20. Hili liliafikiana na kufunguliwa kwa soko huru la muungano wa AU linaloitwa Free Trade Area,